Mchana wa leo jikabidhi mikononi mwako Bwana, kabidhi watumishi wako mbele zako Mungu wa mbinguni. Wasaa mwema ambao Mungu imekupendeza machoni pako Mungu wa majeshi, tukapate chakula cha kiroho. Roho Mtakatifu ninakuruhusu ndani yao Yehova, ukatawale na kutamalaki Mungu wa mbinguni. Fikra zilizo chafu ninazifunga katika jina la Yesu, bali mkono wako Yehova ukahusike, neema yako Mungu ikasimame, Roho wako Mtakatifu akawaguse kila mmoja kwa nafasi yake Bwana, ukamtembelee, ukambariki na kumwongoza vyema Bwana. Masikio na milango yao ya kiroho Mungu naifungua kwa muda huu mchache ambao Bwana umekupendeza Mungu wa majeshi, ukamguse kila mmoja na ukambariki kwa neema yako Bwana, akalisikia neno lako sawasawa na mapenzi yako Mungu wa mbinguni. Neema yako ikatufurike sote Bwana, tukalitafakari neno lako mchana huu. Asante Yehova, maana ni mwema. Asante Mungu, maana umetupatia kibali sote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Basi nafasi ya kumshukuru Mungu sana kwa neema na kibali ambacho anaendelea kutupatia. Tumeiona mchana ya leo, si kwa mapenzi yetu, si kwa matarajio yetu, ni neema pekee ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Unapaswa kumshukuru Mungu sana kwa kila sekunde ambayo Bwana amekujalia kwenye huu uso wa dunia. Una kila sababu ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu mmoja alipelekwa hospitali, alipofika hospitali, alivyowaona wagonjwa wengine, akasema hapana, nirudishe nyumbani, mimi siumwi. Kumbe kuna watu wanateseka sana, lakini wewe unatembea, unakula, unazurula. Kumbe una kila sababu ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi mchana wa leo naomba tukatafakari kwa muda mchache sana. Naona muda umesha kwenda sana. Muda mchache sana tukatafakari maneno ya Mungu. Tukaangalie maneno ya Mungu na kichwa kinachotembea ambacho kinachosema wakati wa Mungu ukifika hakuna kizuizi. Bwana asifiwe. Wakati wa Mungu ukiwadia hakuna kitakachosimama mbele kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia kwako. Muda utakapowadia wa wewe kupokea, hakuna kitakachosimama kuzuia kile au kuzuia kusudi la Mungu juu yako. Bwana asifiwe. Yawezekana umeomba, yawezekana umehitaji, yawezekana umetamani mambo fulani yatokee au mambo fulani yafanyike kwenye maisha yako, lakini bado hujaona matokeo, bado hujatazama, bado hujaona kile ambacho kimetendeka, licha ya maombi ambayo umeomba sana ndio, lakini bado hujaona chochote. Yesu asifiwe sana. Lakini nikutie moyo au nikwambia ya kuwa haijalishi umeomba kwa namna gani, haijalishi umeomba kwa wakati gani, haijalishi umemiminika mbele za Mungu kwa wakati gani, lakini muda ukifika, hilo jambo Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kitabu cha Samueli wa kwanza, sura ya kwanza hiyo, tuone habari ya Hana. Sura ya kwanza mstari wa 10, kidogo itakuwa ni kama maandiko marefu, 10 hadi 21. Samueli wa kwanza 1:10 hadi 21 nasema, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu, utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikiwa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, na Eli ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana
alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alidhania kuwa amelewa, ndipo akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akamjibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Nitaruka mstari wa 20. Anasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema wakati wa Mungu unapowadia au utakapowadia, hakuna changamoto, hakuna kizuizi, hakuna jambo la aina yoyote ambalo litakuwa na uwezo wa kuzuia kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwangalia mwanamke mmoja, alikuwa ni mke wa Elikana. Elikana alikuwa na wake wawili, nadhani hadithi mnaifahamu wengi sana. Alikuwa na wake wawili, mke mkubwa na mke mdogo. Sasa huyu mke ambaye anaitwa Hana hakubahatika kupata mtoto, lakini ukisoma Biblia vizuri inakwambia Bwana alifunga tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Hana alitamani sana kupata mtoto, alitamani sana ajaliwe mtoto, maana alikuwa anaishi kwenye masimango, alikuwa akiishi akiteseka na masimango ya mke mwenza. Kwa hiyo akawa anaomba sana apate mtoto, ili angalau masimango yale ya mwanamke mwenzake yasipate au yamuondokee. Biblia inasema alikuwa akiomba, wakati mwingine alikuwa hatoi sauti, lakini anamiminika mbele za Bwana, lakini bado asione majibu. Haijatuambia Biblia Hana aliomba kwa muda wa miaka mingapi. Inawezekana aliomba miaka 20 au 10 bila kuona mafanikio, lakini hakukata tamaa, aliendelea kumwomba Mungu, maana alijua muda na wakati utakapofika Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ukiwadia, huyu mtoto nitampata. Na ndio maana hakukata tamaa, aliendelea kumwomba Mungu, maana alijua ipo siku tu Mungu atanijalia. Bwana Yesu asifiwe. The same kwako, kama vile kwako. Inawezekana umeomba kwa miaka 2 kitu fulani kitokee, bado huoni matokeo. Inawezekana wakati wewe ukipata hicho kitu bado, muda sahihi wa kupokea hicho kitu bado. Inawezekana Mungu akupatie hicho kitu saa hizi, utatuona wote tunakufika huko kwenye magoti, wote tunaona wadogo, hata warefu utaona wadogo. Muda ukifika atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma mbele anasema Hana alikuwa akiomba, inaonekana midomo inaongea, mpaka kuhani anamuhisi huyu mwanamke amelewa huyu. Mbona anaongea peke yake, yani hatoi sauti? Akamwambia, utaacha lini ulevi wako? Utaolewa hata lini? Achilia mbali. Hana akamwambia, hapana, hasha bwana wangu, sijalewa wala sijanywa kileo cha aina yoyote, lakini nimeimimina roho yangu kwa Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ameimimina, ameiachilia kweli kweli roho yake. Bwana asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika, hicho ambacho unakihitaji atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu itakujalia. Bwana asifiwe. Unajua, unaweza ukawa unaomba ukahisi Mungu akuone. Hapana, Mungu anakuona. Yesu asifiwe sana. Bwana anakuona. Unajua kuna maombi mengine inawezekana hatujibiwi. Kitabu nadhani sio cha Petro nadhani, lakini Biblia inasema tunaomba lakini hakujibiwi kwa sababu sometimes tunaomba vibaya. Bwana asifiwe. Naomba vibaya. Ukiomba jema kwa wakati wa Mungu litatimia. Ukiomba kile ambacho kinakustahili kwa muda wa Mungu kitatimia. Yesu asifiwe. Mstari wa 20 anasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba. Mimba ni jambo ambalo Hana alilitamani kwa muda mrefu sana. Akatamani apate mtoto, mpaka akaweka nadhiri kwamba Bwana, ukinipatia mtoto mume nitamleta imani mwako, nitamleta kanisani, nitamleta hekaluni, aishi humu milele.
akaweka nadhiri. Biblia inasema ikawa muda ulipowadia, Hana akapata mimba au akachukua mimba. Na wewe muda utakapofika, kwa kila ulichokiomba kinachokustahili utakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Utakipata. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu ikufunike sana. Usikate tamaa katika kuomba, maana Biblia yenyewe imeandika kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Yesu asifiwe. Kwa kinachokupasa wewe pale ulipoishia, ongeza bidii, kazana, ongeza bidii. Ukiacha hata kidogo, nafasi inachukuliwa na shetani, hapo hapo anaingia. Lakini pale ulipoishia, ongeza juhudi. Bwana atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atasema kwenye maisha yako. Yesu asifiwe. Atakufanyia usipotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu awabariki sana.